hebu kwanza nisikilize mtoto wangu wa kike leo ninakuja na nini basi maana utakuwa una hamu sana ya kujiuliza mama love kungu, la leo kitu gani umetuletea leo jamani kwanza niwatake radhi wote ambao ni mawifi shoga yangu leo nataka niwasakate mawifi mawifi mimi huwa nawaita maif <laughs> manake wifi huiwashi hupati data mpaka uashe wifi. lakini wifi wewe ni wifi jamani katika maisha huwa tunaolewa ama kaka zetu wameoa sasa kaka zetu wakioa sisi tunaitwa mawifi mawifi nani wifi ni mwanamke ambaye uko kwenye ndoa umeolewa ama hujaolewa uko nyumbani lakini huwa kuna vitendo ambavyo unavifanya wewe wifi wifi nitazame vizuri wifi wifi yangu shoga yangu mpenzi wangu wifi ana ila ya kwapa kunuka pasipo na kidonda daima wifi anakuwa hapendeki katika jamii wala hapendezeki kuna baadhi ya mawifi ni wabaya wanatabia mbaya ya kuwaonea mawifi zao kuwanyanyasa kuwasema vibaya kuwasimanga na pia kutenganisha ndoa zao inafika muda unakuta umeolewa na mtu mmoja lakini shoga yangu wanakuwa kama wamekuoa kumi na moja unaweza ukakuta wifi unamkuta jini si wifi shetani shetani kiumbe kuna wifi ambaye unaweza ukakaa naye kama ni ndugu yako siri zako siri zake mkapeana furaha yani maudhi karaha mkasameheana lakini kuna wifi huyu ibilisi si ndugu yake shetani wifi huyu ndo nataka nimchambue hapa kama karanga shoga yangu wewe wifi ambaye unajijua una tabia mbaya leo mama love kungu ile lavkunguleum nimekukusudia shoga yangu wewe wifi unanitazama sasa hivi wifi huyu una kaka yake kaka yake maskini ulikaa kwenye nyumba mbaya mwisho wake mmepata nyumba nzuri mmekaa basi anaanza nakwambia maneno hayaishi asubuhi mchana usiku asikuona umependeza nguo ile kanunuliwa na kaka yangu hata kama pengine umetufanya vikoba mwenyewe unajishughulisha unapika hichi unapika kile ili mradi upate pesa ikusaidie hmm utasikia kakayangu anafilisika hivi maana kampata yule mwanamke mimi nilimwambia simuoe lakini kakazania nakwambia kalipata lile janajike shetani ndugu yake ibilisi unaniambia mi shetani ndugu yake ibilisi kumbe shetani we mwenye na maneno yako na ujuha wako ndugu yangu mtoto wa kike kama wewe kweli mwanamke na unahuruma na mwanamke mwenzio monee huruma amekaa kwa mumewe huwezi kujua pengine mwanamme usiku anamsoma kama gazeti la asubuhi analisoma gazeti kuanzia asubuhi mchana usiku saa zote anamsoma tu mwanamke anasoma anaanza 2 3. peji zote anazifungua nakuambia mwanamme anamfungua mwanamke peji zote kila kutwa kucha lakini wewe wifi huyajui ya ndani kwa sababu ya chumbani huwezi kuyajua wifi yako hawezi kukwambia kama mume wangu ananifanyia hivi ananifanyia vile lakini wewe ukiwaona wametoka wamecheka shoga yangu ndio hmm, jana sijui kamfanyia nini sasa wifi amke asubuhi kakosha nywele shoga yangu we pazuri hapo patamu utaanza hmm. kakosha nyuele, anacho alichokifanya weme kuhusu nini kata kama anacho alichokifanya wewe inakuhusu nini kwani wewe na mumeo amfanyi hicho mnachokifanya wa mawifi mna tabia mbaya mawifi nyie mmekaa kama pakalabaa kutwa kuwasakata wenzenu kutwa kuwatafuna wenzenu lakini pengine wewe wifi una mumeo mumeo shangingi wa kiume unamfumania asubuhi mchana usiku we unakaa kwenye ndoa yako lakini ule wifi yako hautaki akae kwenye ndoa yake. utasikia unamwambia doa yako muache ntakuozesha shoga yangu yako hiyo kio shoga yako anamjua huyo mume pengine mume anagubu nakwambia yani huye mwanamme akisema asubuhi mpaka usiku akianza leo mpaka kesho kutwa akianza la mpaka ndio wanaume walivyo sasa nyie msiojua ya ndani ya nyumba za watu mnakaa mnasema sema ovyo kama mmekunywa maji ya chooni mawifi nyie mbona mna roho mbaya wewe una mumeo una kwako una mawifi zako pengine we mawifi zako wanakupenda wanakununulia kila kitu wanakupa kila kitu lakini wewe kazi yule yulehifi yako unasema katoka kwenye umaskini anakula chakula chetu kanenepa nsinenepe kwa nini na mimi shughuli kaka yako ndogo eh? mpaka nsinenepe hiyo imehusu ime kweli wewe ambaye huyajui mateso yangu hujui nnazaa vipi nikizaa unasema anapenda kuzaa anazaa kama paka kila siku anazaa asubuhi mchana usiku wacha nzae pengine kaka yako ndo anataka hao watoto kila siku ni mzalie sasa shida pale nikiwa nazaa watoto wa kiume watupu